guys, this is Dance Republic Africa, the best queen on all social medias. You can find us TikTok, YouTube, SMS, Send YouTube. So Sophie, take us. Me naitwa Petite Girl underscore Sophie. Instagram, TikTok, Adam, baby. YouTube, Sophie Doreen. Yo, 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 it's a boy, Smiling King Pali. TikTok, Jan8 underscore Jamis. Same na Instagram, but YouTube, Usieke underscore Smiling King. Hey guys, I'm Sassy. Find me on social media as Kri Krish. Instagram, Facebook, and TikTok. Tabu official, in the room. In the area. Tabu! So guys, I go by the name Tabu, and this is Dance Republic Africa. At all social media handles, find me on Instagram at Tabu Dancer 254. Nisiende sana, utanipata YouTube pia Tabu Fish. Hi guys, I'm Divaline Rono. Divan. You can just find me in top line. So hi guys, I'm the Smokehead. Find me by Portugal. Hi guys, I'm Roger Smoken. Platform Zote, Roger Smoken, and thank you. Hello, manze. Ni chizo hizo bazo kizo mchirizo. Yeah. Unapata kila mahali, social media, TikTok, wapi, yadi mpesa, unapata huko. Mazish. Wapi ni wapi chizo. So, huko, manze. So, hi guys, it's Benjamin, your girlfriend's favorite dancer. Oh my God! Wow! You can find me dot TikTok, Instagram, YouTube, Benjamin Official. Yeah. Adi settings. Mazish. Asara da gani. Rada rada ya leo ni. Leo shongelea topic sensi. Gani? Gani yo. Love or money? Mapesa. Ya mapesa. Mapesa ya roho. Love. Hizo ni kwenye mapenzi mzee, lakini pesa badai. Reason yangu ni mapenzi na jua bana, uzi nyonga. Kama kuna dema hapo, hili pesa kuna, lakini kuna dema, na cheki. Stop it. Get some help. Maskini chana kumila kini. Kumila wana mapenzi. Kumila wana mapenzi. Wow. Sophie. Uwele samu natuliza sawe. Maybe I go with money. I'm not sure what I'm saying. Smiling King. Okay, for me, I choose money. So the reason is, okay, love. Okay. I stop love. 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 I stop love.
Personally, I would prefer love. Correct. I said it. Correct. Shut up, one to one. No, I speak one. Love inaweza kufanya kuwe happy, but money si lazima ikufanye kuwe happy. Correct, my dear, correct. Yule yangu. Yule yangu. Chizo kukurashia, unajua ni happy. Yule yangu. Yule yangu. Siko sawa, iko sawa. Iko sawa. True. Tasonga. Iko sawa. Tuko kwa div. Zitabu. Zitabu. No, no. Siko yake kwa hivyo. Shava red. Kumanisha. Shava red. Shava. My reason is, see, see, umechagua nini? Shava red, kwani ukusoma? Shava ukusoma, shava red. Anyway, choose love. Winnie! Lisa! Kusisa watu! Kambia kande uko wini! Sister Shukisha, juu, juu, skiza. My reason ni, matenzi. Na anma uoyo. Ai! Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up. What am I? God is love, sindo? Exactly. Yes. God is love. Love. So I choose love to God is love. Now God done is a crazy shit thought. Hey, love nine. I choose love. What's about you? Amniski? Oh, I choose love because with money, kutakuwa na disrespect. Like, niko na pesa, na wako na pesa. So, me, I paid for school fees to go and learn. What did you learn? Nimechukua pesa inabidi kwa sababu God made
Man, ati utasota juu ya mapenzi. Obvious. Ukiona do love itakama. Oh, ukiona pesa na ndio utafuta. Si ni mademu sababu basi za tu hiyo. Kuna akina nani watu wa jini Lulu Hassan ama walianza chini. They didn't look for money first. This time. Wewe ni hapa. Trust the process. Ngoja niwaambie. Money first. Sikia hizo sikia. Love money. Money first. You can't love without money. Exactly. Upende genuinely. Utakula upende juu ya do. Will you give mapenzi? Upende juu ya dawa na mapenzi. Check like this. Hata dawa ndipo unapendana. God first. See money will come. But money na. Alafu upende juu ya do utapenda ukweli wako yako imependwa si wewe. Na mkumbuke chini love ya mapenzi. Unasiambia love. Sasa alafu upate pesa. Kuna ka pride katakuja. Na hapo ndo mwanaume huanza ku kama dama ndio kama anaenda ku spend pesa hata kwa mtu mwenye kwa imagine so you choose the right person so hii okay swali yangu ni nini wase mna believe in love yeah but you know acha kuanzia babanja do you believe in love yes mimi I believe in sex. Wow. I believe in love, yeah. Chizo. I mean, I believe in love, kabisa. Mami, niko 50-50. You believe. Okay, I believe, but kuna tu my insecurities. Inafanya nisi believe. Hey, mama yangu. But I believe love. Mama yangu. Okay, for me, I believe love yiko, yeah. For real. Love yiko. For real. Somebody say it. Love you, but me still na stick na money for now. Mbele ndio love. But first of all, if it's money, it's money on the way. So guys, no, unajua. Tujui tuambia. Tujui tuambia. You wanna keep this blog interesting, sindo? Yeah. So, we've talked about love and money, sindo? Tuneza, nyima dem, mtuulize sisi maswali muna feel. What is it, Jim? Exactly. That's the point. Is it making sense? I think you should have to ask how but you don't go. You can't make it good as there. No. You can't put it in sijui tampon ama tampon uliyotumiwaje. Sasa hivyo so najua swali sasa uliza dem. Sasa nyinyi ndio mnatuliza. So head tail tunaanza na madema maboy. Madema. Let's start. Ladies, tuulize mapenzi. Sasa tunataka kuuliza sasa. Tuulizeni kwanza junyi. Tuulizeni alafu tuulize. Yetu ni sasa tuulize after. Pia. Left, right, left. Tunaanza kuuliza. Okay, who na kwanza ni kwanza? Tabu Jordan with your staff. Bana uliza. Haya, so Diva. Hi. Diva mse. Krisha. Hi. Petit. Hi. Aya so nianze ama niulize rada. Uliza tu rada. Dila kuuliza dem mmoja ndio akwenda anaacha kujibu solo. Wengi ni kielele. Anauliza swali alafu. Wengi ni kielele. Ajibu intact. Mimi swali si juangi na kwa najua ni jibu tu. Sawa. Ni mnamba wengi na wapi? Kai. Exactly. My chosen. Umepata hiyo. Ati Miranda mama. Okay, it depends. Kuna watu wanambao na Wewe. Sai upigwe mate utasikia aje. Mate utambawia. Oh. Utambawia. Oh, mimi. Mimi kitu naweza fanya ni mbao ni pro. Ngoja, tunabaingi na wapi ya mashu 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 na wapi Ni kwenye wewe acha jimu. Haikuanza like
Kukuni. That's weird. It's not weird. No. That's the question. Maskio. Seriously, what the fuck are you doing? So guys, that is the end. I think tumemalizia because of time here. Thank you for your time. We're going to come back. We're going to need to... Guys, there's one thing. Don't forget to subscribe. And click the like button, share the video. And you can also comment. Guys, toka tukusimshike.
hapo kwa ndege Jasiri Gym. Every Saturday. Embakasi. Mimi na Yuki tena. Tabu. Kwa huko Dubai. Alafu pia guys, hapo kwa comment section if you have something that you want us to do next, kindly weka kwa comment. Exactly. Yeah. Tabu, tunafanya next. Bye. Alafu.